Kutoka Trans Nzoia tunaelekea Samburu ambapo viongozi wa kidini katika kaunti hiyo wamechukua hatua kutoa hamasisho miongoni mwa vijana wanarika, hasa wanafunzi walioko likizoni kwa sasa, ili kukabiliana na mimba za utotoni. Haya yanajiri baada ya kaunti hiyo kugonga vichwa vya habari kwa kuwa mstari wa mbele katika visa vya mimba za utotoni. Ni makumi ya vijana wamekongamana katika ukumbi huu mdogo wa kanisa la KG mjini Maralal, kaunti hii ya Samburu, wakifuatilia somo la tarakilishi. Makumi hao ni vijana wanarika na wanafunzi waliolikizoni wanaofika hapa kupata hamasa na ujuzi mbalimbali wa kuboresha maisha yao. Lakini je, ni kwa nini kanisa hili limeihari kufanya hilo? Peter Kiama ni kasisi wa kanisa hilo. Kusudi letu kuanza mradi huu wa vijana ni kwa sababu ya kuwasaidia, na wakiwa shuleni wako mikononi mizuri ya walimu, na pia sile wako wamefunga, tunawapatia nafasi ya kuja hapa kanisani ili kujifundisha mambo mengi ya kuwatoa katika madawa ya kulevya, usharati, mimba za mapema. Na madhumuni ya kuwa na wanarika kanisani ni ili kuweza kuepusha na mambo mengi ambayo yanawakumba vijana katika kaunti letu la Samburu. Wamekuja kila siku, wanakuja, wako na darasa la kusomea kompyuta, na pia tuko na mafundisho ya kuwafundisha jinsi ya kuweza kutumia mtandao ama internet, kama vile kufanya biashara kwa online, pia kujifundisha skills. Jonathan Ichua na Masi Mdoni ni miongoni mwa vijana wanaofaidi na mpango huo, na wanaelezea kufaidi kwa pakubwa. Tunakujanga hapa kuendeleza masomo kama ya kompyuta, na inatusaidia vizuri. Saizi kama tukiwa hapa hivi kuna skills tunaweza fanya ambayo inatusaidia, juu ni vigumu sana ukiwa huko nyumbani kupata ma skills kama hizo. Kuja hapa imetusaidia kwa maneno mingi, tunafunzwa mingi skills. Kuna skills mingi, kama mimi nimesaidika, najua kushave na kusuka. Hiyo ndio skills ambayo tunafunzwa hapa. Alafu ingine kwa maneno ya Mungu, tunafunzwa self identity, yani kujijua wewe mwenyewe. Kasisi Kiama anahoji hatua hiyo inatoa nafasi kwao kama viongozi wa kidini kutambua uwezo na talanta ya vijana hao, na hivyo kuwahimiza wazazi pia kutenga muda wa kuwa na wanao wanaporejea nyumbani. Kwa hivyo msasi ni vizuri hata mtoto anapokuja nyumbani, fuatilia Kenya amefundishwa, the same mpatie kasi tu pale nyumbani, afanye mambo mawili matatu ambayo ni ya kumsaidia kujiepusha na chochote ambacho hakifai. Hivi majuzi kaunti ya Samburu iligonga vichwa vya habari kwa kurekodi 50% ya mimba za utotoni. Ni hatua ambayo inatoa nafasi kwa vijana hawa kupata ujuzi wanapokuwa kwenye likizo, sawa na kuwakosoa na kuelekeza katika jamii, ili kutojihusisha na makundi potovu yanayojihusisha na uraibu wa madawa ya kulevya. Bonfas Barasa, Runinga Citizen, gatuzi la Samburu.